Hii ni mbolea. Hii imenunuliwa kwa National Cereals and Produce Board, shirika la kiserikali. Hii ni mbolea. Hii. Sasa mithika Linturi na Rais Ruto kama wangekuwa wanajiheshimu, leo hii Mithika angekuwa nyumbani yesterday. Na ndio maana mimi nimeleta mswada bungeni. Namalizia tu jikoni ya kuimpeach Mithika Linturi kama waziri wa agriculture. Na hao bunge mnaona hapa wameweka sahihi. Mithika afanye nini? Haende nyumbani. Sasa tofauti yangu na Mithika Linturi ni hii. Wakati Mithika Linturi alikuwa mbunge, akataka kuweka censure motion kwa yule governor wa Kirinyaga akiwa waziri. Anaitwa nani? Anu Waiguru. Yeye alitafuta sahihi, akapeleka bunge, lakini wakati wa kura kufika, Mithika Linturi wakamununua, akaenda Naivasha. Tofauti yake na mimi ni kwamba mimi ni mwanaume kamili. Nikisema nimeweka mswada paka kwa floor ya bunge. Sasa leo hii nawahakikishia, ngojeni kweni tayari. Mithika Linturi tunapeleka bunge, tunaenda kumfukuza. Tunataka kusaidia Rais Ruto kwa sababu umeshindwa. Huyu mtu alikuwa kwa akalete sukari gushi, ukamwacha. Sasa saa hii mbolea anaangamiza. We are a farming nation. Hapa Bungoma sisi tunategemea farming. Tuko na miwa, tuko na mahindi. Wewe wakati unalete mbolea gushi, unataka watu wetu wafanye aje? Unaangamiza kizazi chote. Ushuru kwa maneno ya miwa, farm produce, sisi tunasema tawe. Tunasema tawe. Na mimi sasa niko katika mikakati ya kuweka kikosi ya kukabiliana na wale watu ya KRA wanatembea kuchukua hiyo ushuru. Mukiwaona tu mahali, simu. Mimi kikosi imefika. Hiyo maneno muende Sugoi, mfanyie Sugoi. Sisi hatutaki maneno kama hiyo. Watu wetu wameumia. Mheshimiwa Ruto, you have overtaxed Kenyans. Wameumia na wameumia na wameumia. Na mimi nataka kuomba wale viongozi wenzangu, wale wabunge ambao wanalete kila kitu Ruto akilete bungeni wanapitisha. Sasa chuma chenyu kimotoni. Hata wengine wako huko kwa dada yangu wa mshomba. Unakumbuka wakilete hiyo tunasema no, hao wanasema yes. Sasa wakati KRA imeingia huko kwa mambo ya avocado, wanaanza kulia ati wanataka kuja kubadilisha sheria. Wakati sisi tulipiga no, mlikuwa wapi? Mlikuwa mnafuata Ruto mkipiga yes, mkisema tuko serikali. Sasa hiyo bwana Ruto, sisi pana tambua hiyo. Hiyo peleka kwako. Kama unataka kuendelea kuchukua ushuru, peleka huko kwako. Hapa kwetu hapana.